Taarifa kubwa leo kimataifa kuihusu Tanzania ni hii ya Bunge la Ulaya kupiga kura ya kuifutia Tanzania fedha za misaada ya maendeleo kiasi cha takriban shilingi bilioni 469.5. Ikumbukwe fedha hizi sio mkopo bali ni misaada ya maendeleo iliyokuwa inatolewa bure na kwenda kusaidia kwenye sekta mbalimbali kama sekta za afya, elimu, teknolojia na nyinginezo. Je, nini sababu za Umoja wa Bunge la Ulaya na bunge hilo zima kupiga kura na kuamua kuifutia Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan misaada hiyo? Basi baki hapa na mimi mpaka mwisho kuyajua hayo kwa undani. Mimi ni Teresia Alfred na hii ni Mseto Media. Hakikisha umebonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele. Taarifa ni kwamba Bunge la Ulaya limepiga kura kukielekeza chombo tendaji cha Umoja wa Ulaya kufutilia mbali mpango wa kuipatia Tanzania kiasi cha dola milioni 179 sawa na shilingi bilioni 469.5 za nchi hiyo kutokana na madai ya udanganyifu kwenye uchaguzi na ukiukwaji wa haki za binadamu. Wabunge wa Ulaya wamepitisha azimio hilo Alhamisi, Juni 18 mwaka 2026 kukataa mapendekezo ya msaada ya kifedha kwa Tanzania kwa mwaka 2026 yaliyowasilishwa na Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya. Wabunge hao wamesema mapendekezo hayo yameshindwa kukidhi mashaka yaliyoelezwa na bunge juu ya kutetereka kwa misingi ya utawala bora, demokrasia na athari za uchaguzi wa Oktoba 2025 nchini Tanzania. Hivyo bunge hilo limeafikia kuinyima Tanzania fedha hiyo iliyokuwa inasaidia taifa la Tanzania sehemu kubwa ya maendeleo kwa madai hayo walioyaainisha. Kufuatia hilo, wanaharakati mbalimbali, watetezi wa haki za binadamu na wanasiasa wameliongelea hili wakisema ni hatua ya awali ya Umoja wa Ulaya kuonesha haufurahishwi na yanayoendelea Tanzania, haswa kwenye haki za raia, mauaji Oktoba 29, uchaguzi usiokuwa huru, haki za raia kama watu kutekwa, kupotea, kuuawa na kadhalika, huku wakidai Tanzania imekataa uchunguzi huru wa matukio kadhaa toka vyombo vya kimataifa, kuminywa uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari. Rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Mheshimiwa Boniface Mwabukusi ameandika kuhusu hatua hii ya Bunge la Ulaya ambapo ameandika na nukuu, maandiko yanasema tutawagundua kwa vinywa na matendo yao. Natamani iwe kama usajili ili tusajili wabunge hawa wawe ndani ya bunge letu na taasisi zenye dhamana ya kulinda utu na uhai wetu. Taifa letu lilisifika kama nchi ya mstari wa mbele katika ukombozi wa Afrika, tukihubiri haki na uhuru wa kujitawala. Ni huzuni sana kwamba kwa sasa taifa letu limepoteza tunu zote na tunawekeza katika chuki, ulaghai, vitisho na kutowajibika. Hapa Bunge la Ulaya limechukua jukumu la vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ni aibu, lakini ni bora na hakuna ubaya baba wa jirani anapoingilia kunusuru familia iliyotelekezwa na baba asiyejali. Rafiki wa kweli ni yule akufaaye wakati wa dhiki. Hawa ni marafiki haswa wa demokrasia na utawala bora. Tumechelewa sana ila muda bado upo. Tujisahihishe kwa kufanya linalohitajika. Ukweli, haki na uwajibikaji ndio njia ya kweli na sahihi ya kuliponya taifa. BAK Mwakubusi, Advocate. Mwisho wa kunukuu. Wengi wanaofia hatua hii huenda ikaongeza kodi au gharama za maisha pale ambapo serikali itazikosa fedha hizo na kuzitafuta kwa wananchi kama kodi ama tozo ili sekta husika kuweza kuendelea. Je, nini maoni yako juu ya hili? Tuandikie hapa chini na sisi tutasoma. Mimi ni Teresia Alfred wa hapa Mseto Media. Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.